musajja Kiryandongo gwe kiyingidde njagala genda mu kkita ssaawa zino ssaawa zino ngenda mu kkita naye banengesi genda sikiwulira era nerumba nebirambo bigekitaddewo kubanga olinayo kyolina era abantu balikuewa Buganda waapi sajja kaite mu tawuni tubadde bugaddewo mu maaso wali olengera naye abantu era baliyo awola baimotoka saawe akokoinanga balikuwako mu site balikuwako mu kika ky'abantu kumbeera ne mu maaso bugaddeyo bambi baali bamulesimuliitako omukubakuumaho emmotoka zaffe bali mu kutika amamotoka
bagizira bulungi. Namba y'ekikumi ya Muswago abatulaba. Sina buzimu gana wange. Sina buzimu wane katono. Pero sibisobola abikola. Kibiragwe tweberera mu komeka. Amerika ya security etemejja. Kato olina kyogamba eggwanga ku mmotoka. Leta mali mwe bali kwebereramu. Bale nze basomera okusanya kutuzoganya. Ngere kye mwagala kutuzoganya. Bale kutuzoganya. Tukabira wamu. Gwe sajja obasajja bubazoganya. Okuba mutuweereza omusawo wuno wa. Banaye abasiima dobozi ya Uganda. Tuminako kuba kulaba ku dobozi ya Uganda. Abaana webale kuweereza kuba ebitukwalako byonna mu bituweereza. Baana mwebale tuyamba wabanaye omusajja oyo yeetaaga genda kirala mwe mulazeeko. Muwulidde bampadde n'amazzi ab'eddobozi ya Uganda bampadde amazzi basiimye omulimu gwammwe. Ababeezawo TV ge gamaanyi g'abantu Kyagulanyi gayogerako. Abantu kennyini be bali mu Swago kyakabi. Musajja ampadde amazzi bannange tufudde. Lwaki songera mu maanyi nange.
ekyo kino ekiri ku kisaawe eky'Ekirya-Ndongo. Gwe ozoganya nnyo Dobozi lya Uganda lyoliko. Dobozi lya Uganda batumireko abakulaba mu diaspora, abakulaba mu Uganda yonna, abakulaba Lila, abakulaba eggulu. Tulonda Bobi Wine akabanero Mavuli abavubuka twebereremu tusomya naye tuli mu binnyosebo. Mbadde nkyanywa ku mazzi naye kanve wano. Kyekyo ekyemisana bannaye kanywe ku mazzi. Kino ekiri ku kisaawe Ekirya-Ndongo naye nsiima nnyo abatuwa kyemutuwa. Mubeeko asikutte mbuzeeko nnyo naye nkulabyeko mu ssanyu ery'amaanyi. Bafande tubalimu. Amaanyi agali wano.
Leo tushireko fena. Musajja temunsobola nabukuba bwankubanga mbukuba kigude wani iwe amina wajja kuyiya kajja nkwesente ngatera yamaizi amina zakakufuka sente zinga Avuka yongere ko wali. Avuka yongere wali. Avuka yongere wali tetuke na vamu. Sende ziyara. Asamze yo muhoze. Abatulaba ku dobozi ya Uganda amanya ne dobozi Jami wa Bobby ku kamera Jami wa Bobby wembera ku kamera tesirika naye ensonga ezimu olwalunako lwaleero munansonyiwa amawulire tetugafunye bulungi agasinga naye kibadde nti Powerbank Joe twabadde ku hoteli gye twasiseeko ne president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu Powerbank yaffe abasajja babitutte n'essimu zikozesebwa bazitutte naye nga tetwapoye twafunye essimu endala nebaza buli omu yawulidde omulango ogwo n'atuweza nebaza nabannagurupu bonna abali mu gurupu yaffe ya dobozi ya Uganda tuli ku kisaawe amaanyi agali ekibendongo ngenda kusaba atekanizeko mukoro guno Honorable Kaija agenda kutwangulira akakiiko kakora nako just agenda kubaza amabara gaabu and that's all in the interest of time. After that tugenda kuba na vice president wa region ya western region atotele na president white. After that president ajakuja baze baramara atwandulire na bakandidate kubaita mwebale muno. So madam chairperson for Kigunda, the floor is yours. Please come over.
namuntu w'omuntu omulaba ago ge maanyi g'abantu bagamaneti wakati namuntu w'omuntu omulaba obwesedde bw'omuntu obwesedde bw'abantu obwesedde bw'abantu sharing ayita munno Wakora milimu jachi ya gula nifeza mpipo pao. Sharing ayita munno. Sharing ayita munno. Tata has been intermittent Sara nkanaliza. Abaita amanyi g'abantu njagala 5k kuno njagala 5k temunawera I need 5k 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 here on our page I need 5k here on our page I need 5k. I need 5k. I need 5k. We are so live here in Chiliandongo. We are live. My name is Amono Aneta Kiki, District Women Councillor, Boyale Town Council. People power. We are here in Chiliandongo. The people are watching. Chiliandongo district. Massive, very massive, very massive, very massive, very massive, very massive, very massive here in Chiliandongo. So mbera jolaba wano muganda ngo yakatwega updates online page. We are here in Chiliandongo muganda wange yakatwegatako ku the updates online page, to the updates online page, to the updates online TV. Yembera jolaba wano ku Chiliandongo twabagamba okubatuusaako wano mu maaso mu ggwanga nsonga za omukulembeze w'eggwanga Addango Robert Kyagulanyi Ssentamu president waffe ow'ekkumi our next president ow'ekkumi addako. Yembera jolaba wano muganda wange tuli Chiliandongo twabagamba tubakuba loba style bwetubeerekawo empeewe tubeeramu n'omukulembeze w'eggwanga bwetubeera mu constituency bwetubeera n'omukulembeze w'eggwanga so yembeera gyolaba wano muganda wange yembeera gyolaba wano tubatuusaako ku the updates online page. The updates online page yembeera gyolaba wano. Amasimbi twakikubye yembeera gyolaba wano ekintu president ajja agambye ngenda batuusako president so embeera yeeyo embeera gyolaba wano Mr. Wise nga kikuttemu Mr. Wise embeera gyolaba wano Mr. Wise nza gikuttemu so embeera gyolaba wano I want 5k in this page. I want 5k. I want 5k. I want 5k.
Mr. Wise nzachikutamo. Mr. Wise nzachikutamo baganda bantu. President ajja kwogera. President is coming very soon to here. You'll hear the voice of President. We're going to hear the voice of President very soon. Very soon you are going to hear the voice of President. So keep voice of President is coming very soon. Voice of President is coming very soon. So Uganda wange embeera gy'olaba ku the Updates Online page, the Updates Online TV. Embeera gy'olaba ku the Updates Online TV, ku the Updates Online page. Nzakutemu Mr. Wise, abe Wise muntegeera. Wise one being, nzakikutemu Mr. Wise. So the president is coming to you very soon. The president, we are going to hear the voice of president very soon. Oyangame Mr. Wise, big up to you. Yo, Mr. Wise nzakikutemu. Mr. Wise nzakikutemu. Mr. Wise nzakireka. Wala president akuse. Naomba nisimame kwenye gari. Agambye kagende ku gaali ye president. Agambye kalinye ku gaali. President agambye kagende ku gaali ye. Alina ekisumuuzo. President agambye kalinye ku gaali. President agambye ajje ku gaali ye. There's a president mumulaba. You are seeing the president right now. You are seeing the president right now. That is our president. That is I want people to see you. People, power! Power, power! Sasa leo niongee Kiswahili. Do you want me to speak English? Nataka niongee Kiswahili. Kiswahili. Mbazo mwenyewe. Nawaomba niongee kwenye Kiganda ule papa atabarikisha kwenye Kiswahili au sio? Hakuna sababu. Kiswahili yangu si nzuri sana. Ndio. People power. Msikimbie. Temuduka banange. Mrudi karibu. We are people. Tuko watu ambao hakuna tabu. Kwani bantu balungi, we are good people. Tuko watu wazuri na good people. Usonge karibu. People power. Power. First of all, I want to thank the police. Mara ya kwanza nashukuru police because they have not disorganized us. Yani hawafanya mambo ya sisi. At the same time, na kwa sasa hii, I want to ask all of you, nataka kuuliza kila mmoja mwenu, to be peaceful, mkuwe na imani. I want the police to know us as good people. Nataka police kujua tuko watu wazuri. Because I know them, they are also good people. Yani mimi najua nao wako watu wazuri. When those people look at you, kama watu hizo wanaangalia nyinyi, they see my behavior. Wanaangalia tabia yake. You are the representation of my behavior. Nyinyi ndio watu ambao represent sisi kabisa kwa kijiji. And because I want to be the president of this country,
mwisho, na kwani mnataka kuwa president yani rais wa Uganda, I want the police to trust us. Now it's the police for many people. I want the police and the army to know that we are good people. Nataka serikali na polisi wajue na tukupe watu wazuri. So let us be disciplined. So yani wacha tukuwe na tabia nzuri. Another important thing that I want to say. Kingine chenye kina maana nahitaji kuambia, ukiwa na mask weka kwenye mdomo. Kama yuko na maski, weka kwa maski yeye ambala maski. Haina maski ajambale. Yuko na maski va maski yake ajambale ndio na tawali tabu na ile na ile ajambale. Mwenye yuko na maski va maski kama yuko na maski. Wakati wa chalimange. Yani rafiki yangu sio kutegewa ambale na jaga wali na mubandale. Ile kila mbele ya ambale. Nataka kuwashukuru kwa kuchunga tabia. Na hata njagala kushindwa kuwebaza okuberanga temutia. Lakini nataka kuwashukuru yani amazote. Na nyinyi baba isiza urunji. Najua tunapitiza vizuri na hemo kumi ya mirembe. Lakini nimechunga tabia. Lakini wetu upegwe kibele. Na hivyo ndio namna tunakuwa. Iko power kinyesi selo. Sisi watakapokuwa tabia nzuri. Nataka na kufikisha ujumbe wangu waliwo memba wafe emotoka ya maji mutomede. Kuna mtu wetu memba wetu ambao gari ya Yesu ligonga emulirawo alikufa aliaga. Oya abade mwana mtoto. Alikuwa mtoto mdogo. Abade chakola fujo. Alikuwa afana abade chaguma motie. Alikuwa atusi abade chakasuka mai. Alikuwa atupi mawe pesa rada mpagiri. Alikuwa ananisupport ya gara Uganda. Yani anataka Uganda kwema. Nasema kuja wano Kiliandongo. Mwisho wangu kuja Kiliandongo hapa ilikuwa kuba muziki. Nilikuwa nimekuja kuimba. Era mwena abamanyi wote ambao mnanichua abasinga mwasemba yuko ndabanganye na dreadlocks ngandira. Wengi kuja kuimba ndezebaga maensonga eri very very serious. Nimekuja kuambia very serious. Iko very serious. Kitu serious. Abasinga kumwe muri bavubuka bato. Wengi kwani mko bado wazimanyi nti waliyo bazei bafe abatu wage. Kuna wazee wetu pia mwenye wanataka waka waenda nyumbani. Wewe muve waka mukitoka nyumbani basigara belaliki. Wanapaki kama waruzi na watu tusinka na tugerenga baba. Lakini kwa nini tunakutana tuongee kitu tunokola for our country? Kuna kitu ambacho tunapata tufanye wali wote nchi tunokolelensia. Kuna kitu ambacho tunapata tufanye nchi yetu. Miaka 35 eji. Miaka 35 iliyopita. Ndio ine miaka ina. Nilikuwa na miaka 4. Banji kumwe mali temu na wakuzali. Wengi hapa mlikuwa mjazaliwa. President Museveni, na wa vijana wenzake. Bairi miaka jafe. Walikuwa kwa miaka hii. Bakwate mundu. Walishika bunduki bagenda musiko. Kenda msikira watandiko kuba abantu. Wakaanza kuwa. Era President Museveni agenda kufuka president. President Museveni agenda kufuka urais wa Uganda abantu emitwalo 5. Watu karibu 500,000 bamaze okutibwa. Wali fariki. Yatusubiza alitutaleta wenchuka ataleta mabadiliko Uganda. Yatusubiza alitusubiza agenda kuda mukutaba. Hawezi rudia kuwa watu. Yatusubiza buli mwana Uganda agenda kuba yenkana kanani. Kila mtu ya Uganda atakuwa analingana na maisha. Yatusubiza agenda kuda mukutaba. Hawezi rudia kuweka kura. Yatusubiza isebo kama teka gaja kubera kakwa. Tinozi tutakuwa nafanya vizuri. Kati waisewe miaka 3 mwezi. Sasa miaka 35 imekuona baadhi tena masomo kwa. Angalia chenye wanatutatiza ndani ya leo. Siku ya leo sina mundu, sina sila, sina jinja, sina mawe, atenga sepe, sija fichana. Sema agenda musiko, hawa yuna kichana refuika, wana fichana. Zizemi sana nge sio nene. Nimekuja michana kama kwa nimekuja kuwaletea message wajiita. Message inaitwa mission to freedom. Mission to freedom. Kwa freedom. Kani bulungi nyo. Najua vizuri sana. Nduli ababu
abavubuka bangi nnyo. Tuko wa vijana wengi sana. Uganda elimu abantu milioni 45. Uganda iko na watu 40,000,040. Naye abavubuka abasingako kunzo buto. Bati wa vijana ambao wako wadogo kuli ebitundu 85 ku buli. Tuko nusu ya kuli ebitundu 85%. Kuli ebitutuko sasa hivi tusikilizane. Manyingi tusobole kule fuji. Najua tunaweza fanya fuji. Manyingi tusobole kwa temo. Najua tunaweza kufanya kuagalanye mirembe. Ati tunahitaji miaka 5. Kila miaka 5. Miaka 5. Kila baada ya miaka 5 zeka tukazamba. Lezi zetu zinaimanda baje agendanga. Wa Uganda ni swaraende president. Wachague oyo president. Wachague abasinga omungi gobana babalonzi. Wengi wenye kuchagua bakulembera. Atakuwa uraisha kati nze. Sasa mimi chagulanyi senta mau. Chagulanyi senta musinguzi. Musinguzi. Harari. Harari. Odi waini. Odi waini. Yakalo bategoza. Nasaka kuambia Gasatu. Gasatu. Mwezi wa Novemba. Mwezi ya Novemba hiyo. Nenesima okubera president. Nimetoka huko nikakuja kusimama kwa president wa Uganda. President wa Uganda. Mimi nahitaji kuwa rais wa Uganda. Wachi njagala kubera president. Mimi nahitaji kuwa rais wa Uganda. Bana basinga mu manye Kiryandongo. Wote mnajua Kiryandongo. Historia yangu. Unajua historia. Mani wa Chariba. Unajua historia yangu. Mu manye mama wangu. Unajua wazazi wangu. Baba yangu. Bebe wangu. Watamu wako. Tunaliona alikuwa kama vibali yote vyote ambavyo vinashikana na president wa Lord. Mimi sio mtoto wa mtajiri, ndio mtoto wa ghetto. Niko mtoto wa ghetto. Na yeye lakini jagalo bategeza. Nataka kuambia size wana mumaso kama nga professor. Sijakuja hapa mbele yenu sasa professor. Size wana nga military general. Sijakuja hapa saa military ya babulanzi ze wana nga representative wa muntu wa bulaka. Nimekuja hapa sasa representative wewe nyinyi watu. Nimekuja hapa okuchikirira mwe abavubuka abafananga kusimamia nyinyi wa vijana ambao mnafanana na mimi. Nesimbyeyo nimesimama kuchikirira abo bamama bakola mukatale kuchikirira nyinyi wa vijana wenye wanafanya kwa sokoni. Yagala mama yes yagala kuchikirira nataka kusimamia wale aba bana bavuga boda wale watoto ambao wanaondoka boda kuchikirira kusimamia aba bana bakola mbika wale watoto ambao wanafanya kwa kuchikirira nataka kusimamia ndio naye na kila mtu